mzungu venye tulikuwa kwa hiyo nyumba, akakuja akaniserve drink. Na hiyo drink akaniletea ice cubes. But so kurudisha hiyo kitu ya ice cubes, kuenda kwa sink kuweka maji, niliona akieka substance, ilikuwa like white. Mm-hmm. And after like 2 days, mm-hmm. nikaanza kukua mgonjwa. Before I was a happy person, motivated, loving, kind. But nowadays, see only the importance of life. Let's get too tired. Chia kukua mgonjwa, because your pain is too much. Guys, the story you're about to watch today is an emotional one, because we have seen someone be at his peak, the peak of his career, but we've also seen him at the worst. Now, the moment I saw this story of Koin Kores on TikTok, I reached out to him to try and find out how we can help and support him. And today he's here with us to share that story of how his life turned from a glamorous fashion influencer to this person who's crying every day on TikTok. Please join us as we listen to his story and find out how we can come in and support him. Karibu sana Koin to the show. Asante. Please tell us who you are now, unatoka wapi, who is Koin? Oh, my name is Koin Kores, a supermodel, entrepreneur, mm-hmm. and also a fashion guy. You know, I love fashion. That is what I do for a living. Mm-hmm. Yeah, content creation, I'm just doing it to film my fashion. Right. It's not that I'm really a content creator, but I film my fashion because that is what I do well. Okay. Mm. Where does Koin come from? I'm from Kajiado, Masaini. Mm-hmm. Umemaliza high school, unataka kupasu passion yako. What did you do after high school? After high school, I went to Mount Kenya. I did travel and tourism management. Nikamaliza 2022. But nilikuanga tu nafanya fashion, kupiga mapicha. Online nilikuwa tu. Kuna wasa walikuwa nanijua like the young people, Gen Z walikuwa nanijua kakaji ya dunika. Mafoto za tao tu. Then after I graduate, I started like content creation, and it took me like, I was just shooting in the street 3 months. I got fame. When you nilipata fame, everything was okay. Like ishida ilinipata at the peak of my career. Ndio nikaanza kukua, nikafanya, nikaanza kukua mgonjwa. How, at what point did you discover that you have a passion for the fashion industry and all of that? At what point did you discover your passion? When I used to dress, I make my outfit. Mm. I don't just go and buy an outfit from the shop. I used to think of an outfit, of a design, then I make the outfit. Once I wear and walk in the street, people would be amazed. People would be looking at me here and there. Mm. And after that time, I decided to start capturing the moment. Yeah, how do I put it? Capturing mm-hmm. the attention of the people, how they are amazed mm-hmm. to see my outfits. So then you can draw that I'm good in fashion. Mm-hmm. Yeah. Did anyone, you know, push you into this industry in terms of your content is really good, your fashion designs are so good that they give you a platform to, like, you know, shine on that platform? I just gave myself everything. I gave myself the platform, the fashion design, and everything. I've been doing it on myself. Mm-hmm. Yeah. How did you end up doing all this big, walking these runways? Many of you introduced Kwaizi to the fashion, the high-end fashion events and all of that. No one introduced me. I was just wow. born a model. Yeah. Mm-hmm. Wow. All right. Tell me about what you do in terms of business. How do you come up with these things? Is it something that is inspired in you? How do you, from the process of the idea to the process of seeing the final product, how did that come about? I'm a very creative person. I just come with an idea in my mind, then I draw it, then I make like this sandal, for example. Mm-hmm. I'll just come with an idea, I draw, then at the end I have the product. Mm-hmm. Yes. And people still buy from you? Yeah, people buy my products. Mm-hmm. Yeah, I started making them because people used to
to like my outfits, like my designs. Then I was like, let me start selling my fashion, let me start selling my design, and the end, people like them. Mm-hmm. What would you say was the breakthrough moment for you? My breakthrough was my business, selling sandals, the Maasai outfits. Yeah, that was my first breakthrough. Mm-hmm. Yeah, content creation just added, but the first one was my business, Nairobi sandals. Mm-hmm. Yeah. And how long did you do this? Nairobi sandals, I did it for like 3 years now. Mm-hmm. And the other, all the fashion stuff? Yeah. Mm-hmm. Mm. Until when life changed? Yeah. Tell me what happened. Okay, this is what happened. There's this Muzungu I met on April. Alikuja kwa salon, nilikuwa nafanyia kazi. Okay. Akanitrace, akasema anataka kufanya kazi na mimi. Kunipea hiyo model, hiyo kumodel na kupiga mapicha. Alafu ndio sasa tukaenda kupiga mapicha na yeye. Everything was good. But sasa hiyo yenye tunakaa, tunakula, kukua friends, ndio akani harm with the unknown substance yenye aliniekea. Imekuwa ikinisumbua health-wise. Wakati ulimit na huyu mtu, ulikushaambiwa the kind of work utafanya na yeye ama ilikuwa vipi? Hiyo kumjua ilikuwa vipi? Who introduced you to this person and what was the context? Iliintroduziwa na Hair by Linda 254. Ako hapo Ronald Gala Street. Ndiye nilikuwa nafanya kazi kwake ya influencer wake. So akaniambia kuna mzungu amekuja hapa anataka kukuona ni fan wako. Nikamwambia we confirm uniite Hair by Linda after 10 minutes. Aka confirm kuja uone huyo mzungu, huyo fan. Mm-hmm. Kwenda ni mzungu mzee. Huyo mzungu mzee akaniambia anataka tufanye content na yeye. So in the process ya kufanya content na yeye, ndio akani harm na hiyo substance, and since then my life has really changed. My health was ruined. Yeah. Wakati mlifanya content na yeye, mulifanya what kind of content? Is it just photos, random photos, ama mulikuwa mnafanya hizo mambo za fashion? Hey, tuliva the Maasai outfits, nilikutumia hizo mapicha. Yeah. Na tuka glam, tuka piga mapicha, tuka katuok, hiyo ndio content tulifanya. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Wakati mnafanya hii content, anakulipa for these services? Yeah, alinilipa for content creation. Mm-hmm. But sasa hiyo kumaliza content, kukua friends kidogo, tukikuwa pamoja, ndio alianza kuniharm with the substance yenye alitumia. Ulijuaje na kuharm? Mi nilijua hivi. Mm-hmm. Uo mzungu venye tulikuwa kwa hiyo nyumba, kuzilikuwa nyumba kama hii, akakuja akaniserve drink. Na hiyo drink akaniletea ice cubes. So mi nikakunywa hiyo drink ilikuwa sawa. But so kurudisha hiyo kitu ya ice cubes, kuenda kwa sink kuweka maji, niliona akieka certain, but hiyo sana ilikuwa nisha kunywa the first drink, akieka substance, ilikuwa like white. Mm-hmm. Akaweka, but alikuwa anaficha, akarudisha kwa fridge. After tumekunywa, tumepiga story, everything was okay, tukaenda out. Kuenda out kurudi, akakimbia kuosha vikombe ili aniserve tena drink. Akaleta zile ice cubes zenye alikuwa ameka kwa freezer. Hakujua umeona kiekezo. So mi nikajua tu sitakunywa hizo ice cubes juu niliona ikiwekwa kitu, but nilikuwa nashajua nilisha kunywa. Yeah, and from that day alikasirika tu kwa friends and we part ways juu alikuwa amejua nishajua Kenya anafanya. And after like 2 days, mm-hmm, nikaanza kukua mgonjwa with very bad symptoms, different symptoms. Mm-hmm. And since that time nimekuwa mgonjwa disai. Symptoms zilikuwa gani hizo after 2 days ya kutake your substance? Wenye tu nilitake your substance, nilianza kusweat. The next day nilikuwa nasikia fever, niko confused, niko stressed. Nikaanza kupata pimples, rashes kwa ulimi, kwa mwili. So ndio nikakimbia husi. Mm-hmm. Nitwa St. Teresa, nikapimwa. Wakapata high bacteria in blood, of which they treated with antibiotics and the bacteria reduced. But later I started experiencing pain in all over my body. Kila mahali nasikia pain. I've been to several hospitals, Mpisha, Nairobi Hospital. Actually, I tried my best to go to the best hospital and if I'll get help. Mm-hmm. But hapo sikusaidika, walikuwa tu
pesa tu sikuwa nasaidika. At the end of the day napewa painkillers nini until I went to Aga Khan. Yeah. Waka diagnose that there is nerves damage in my body, the whole body. Wakanipea madawa za symptoms but hazikusaidia. Then I was advised to do a heavy metal test, of which walipata that I have heavy metals in the body, and that is what like ruining my health. I'm so sorry. Hizi heavy metals uliweza kuzi-identify? Yeah, zilikuwa nyingi, but ini ilikuwa juu sana ni zinc, which cause copper deficiency, and inaleta hizi autoimmune diseases zote kwa body. Mm. Wakati wali-identify hii shida, na ukatekizo medication, have you seen any changes since the point where ulienda husi na size na automatekizo medication? Heavy metal, it's not yet treated. Nilisha tujua juu, pesa ilishanga. So bado sijaanza treatment, bado ndio natafuta madawa hapa na pale. Na dawa moja ni niliambiwa nitafute, ninunue, ilikuwa chelating copper. Na it's not actually available in Kenya. Mm. So ndio nilikuwa tunataka nipate the right medication, ni recover because now we know the problem. Mm-hmm. Yeah. Ulijaribu kuuliza huyo mzungu who had now become your friend where the problem was, kwa nini alifanya hivi ama ilikuwa vipi? Kuna hatua ulichukua yoyote? Mimi nilijaribu kumuuliza but yeye alisema I've never drugged anyone in my life nini, akatu block na akaenda, but she's still doing the same thing right now in Kenya cause anazunguka zunguka to selling sweets and jugu to kids around and giving them for free. Definitely she's hurting people. Yeah. Mm-hmm. Kuna hatua yote ulichukua maybe to report to the authorities or anything wakati ulipogundua kwamba hii ni kitu ambayo imetumika deliberately to harm you? I reported to Kilimani police station, but mimi sijakuwa sana nikifuatilia ya police station juu nimekuwa nikitry my best on how to improve my health. Also reported to the DCI ya Kiambu Road, but unajua Kenya kama hauna do ya kufuatilia kesi haijafuatiliwa. But mi tu Kenya nataka sahi ni kupona. Koin, hii imekuaffect aje? Ulikuwa mtu very hardworking, mtu anajituma, mtu ako na ideas zake anazisee through. Hii situation imekuaffect aje saizi? Yeah, mimi nilikuwa msa wa kujituma, kujitafutia. So imeniaffect saizi, saifanya kazi cause every time I'm in pain. Saizi adienda kuuza my products because healthy, unasema health is wealth. Yeah. When you don't have a good health, you cannot do anything. I've been just struggling to get better. All I want right now, it's my health to be restored. That's why I'm here at least, nione if I can get help. Nipone, ndio niweze kuendelea na kazi yangu. Juu watu wamekuwa wakisema, oh, maybe Koin anatafuta pesa nini. Mimi msi nilikuwa najitafutia pesa. Siwezi hata taka kuombana ama nini, nilikuja kuomba time nimeona that now I'm helpless, I can't help myself. Before fike pale ulikuwa umesema let me now come out in the open and ask people for help publicly. Kwa umejaribu nini na nini ndio uone ume run out of ideas na options za ku get treatment? Oh, nilikuwa nishatumia pesa yote niko nayo, savings za kozo zote, nishauza ng'ombe umasaini. But bado iko imejulikana shida ni nini. So shida imekuja kujulikana at the end kama do imeisha. Mm-hmm. Yeah. Okay. Ndio kakuja in the open. Mm-hmm. Reaction ya watu kwa social media imekuwa vipi? Towards you, towards supporting you, imekuwa vipi? Oh, wasi social media, kuna different people, kuna nyo wameni support, na kuna nyo wamekuwa criticize this story. Okay. Wakati uli come out, have you gotten maybe substantial help kwa maybe kupata breakthrough ya mtu kukwambia tutakusupport na madawa? Have your friends been there for you? Have any celebrities opted to support you with this? Mekuwa vipi? I want to thank Nyako. Nyako ali come through. Ali nichangia nikiwa Aga Khan. Mm. And thank you so much Nyako. I don't know kwa utaona hii video. Ya Nyako ali nisaidia kulipa bili Aga Khan.
But bado hizo dawa hazikunisaidia, but after kufanya sasa test ya heavy metals ndio aliona shida ni nini. Ya friends wangu wame come through financially, but unajua shida iko imepatikana ni nini. Juma daktari alikuwa anashangaa ni nini tilo akaona ni hiyo heavy metals. Na kwanza hata dawa ikaipatikani Kenya, hiyo dawa moja nilikuwa naambiwa nitafute. So mimi nataka tu nipate help venye they will remove and eliminate the heavy metals in my body for my system to be clean. Because once my system is clean, my health will restore immediately. Because before, doctors have just been treating the symptoms in Equina's idea. Okay. Saizi umerudi online tena for the second time tumekuona this week. Ulikuwa ukijaribu kuachieve nini na hiyo TikTok video ulipost recently? Oh, juzi now that I know the problem, nilikuwa nataka ndio nipate medication. Ndio nipone because I've been suffering for 5 months in pain. Being in different hospital, in and out, na sijasaidika. But now at least I inajulikana shida ni nini. So nataka tu nipate help ndio nipone. Kuna wakati ulinitumia screenshots that kuna watu walikuwa wana reach out to you wakikwambia they've spotted this lady some places, some parts of the country. Umepata some more victims of the same from such conversations? Kuna huyo mama sikuizi ako Kayole, kuna demo Kayole alikuwa ananiambia kuna kijana mwingine huko ni mgonjwa. Juu mama akishapa, huyo mnyanya mzee akishapatana na wewe, akikuokea hizo vitu, you'll be ill, like she will ruin your health. Yeah, ana play tu na health yako. What is it that you would remember about her? Ni ilikuwa ina stand out kwake? Did you see any red flags that you ignored? Did you see anything that was maybe questionable kwa character yake ambayo ulisema maybe it's just our differences in culture? Alafu ukakuja kugundua. Oh, nilikuja tu, alikuwa tu weird, alikuwa na madawa nyingi. That is, unajua watu wamekuwa kiniambia Koin, maybe umefanyiwa hivi, maybe umefanyiwa hivi. But mi nilikuwa najua she used a chemical substance. Juu alikuwa na madawa nyingi, which is ilikuwa red flag. Alikuwa pia sasa ni nyumba yake. Alikuwa pia anashinda akisema, oh, I've drugged someone, hizo mambo za drug. So ni mtu, alikuwa mtu wa madawa sana. Alikuwa akikwambia hivyo mwenyewe? Ma story tu, but unajua of course ata twist, but utajua tu at the end. Wakati mlimit na yeye, alikuambia tu content yenu italast for how long, hii project, whatever it was. Alisema anataka to work kwa content creation, ata tutengenezea an office yenye tukue tuna create content. Like alikuwa amepromise vitu, but ni kama tu alikuwa on her mission ya ku ruin maybe health yangu. Ni kama tu alinifanya lab rat kunitest na hizo vitu zake. Saizi describe life yako ukiamka asubuhi, of course uko na hizi symptoms bado unajaribu kutreat. How has your life become right now compared to who you were before you met her? Before I was a happy person, motivated, loving, kind. But nowadays, it's only the importance of life. Let's get home tired. Chiyako kwa mgonjwa, because your pain is too much. Yeah, nilikuwa tana kapua. Any took a life to me change. But now hope to get better when I get the right medication. Yeah, it has really affected me physically, mentally, emotionally. Like, niko down sana. But I just thank God, chao, juma daktari at least waliona ni nini alifanya. Ama whatever she tried to do, alikuwa anataka kucheza na health ya mtu. Yeah. I'm so sorry. But the problem is that, yes, I mean, haa mimi mmoja, but the woman is still in Kenya. Hata haa bado watu wengi. Na it's very hard for watu kujua what is happening in their life. Yeah. Wazazi wako wanasema nini kuhusu hii incident? My mommy alijaribu, but alikuwa anashindwa what is happening. Pia yeye tu anapitia tu,
ame try her best pia kunyuzia ngombe nini. But bado yu wakati madaktari wako amejua kenye imefanyika. Ya mama yungu tu pia history imemuumiza tu sana. Mm-hmm. Kuna family wamekuwa kijaribu kusupport. What are the challenges wakijaribu kufind other means of support? Maybe kujaribu kupata hizi dawa. Oh, in fact, my family can say ni mama yungu tu amekuwa kini saidi hapa na pale na brother yangu. Mm-hmm. Yeah. Going forward, umeona what your life has turned out to be. Do you have any regrets? I'm so sorry. Koin. Pole. Take your time. I don't have... Yeah, regrets are always there. Yeah. But one thing I know, when I'm healed 1 month, I'll get back well. That is something that I'm sure. Yeah, nikipona too heavy. Everything will come back. What I've lost will come back. Yeah. Yeah. Nini una struggle na every day? Unasema says you're constantly in pain. Do you feel well? Is your mental health okay? Are you scared for your life? Because says unakuja open kusema hizi stories za experience yako na huyu mtu. Unakuwa ukiogopea maisha yako. Of course ni mzungu wako na pesa, hakuna kitu hizi nifanyia since I came out kusema history yake. Juu, like 1 month ago, kuna calls nilikuwa napata wakini threaten, unknown number. Na pia siku ingine hapo kwa job, kuna mtutu walikuja non person anaulizia ule kijana mrefu wako hapi. Bishtengo kamuambia jui. Ya huyu mzungu akiwa Kenya anafanya mambo nyingi. Ni terrorist, mtu ana harm health ya watu, si mtu mpoa. Yeah, but of course najua ni threat kwa maisha yangu sa huyu mzungu. Na si kwa maisha yangu peke yangu, but kwa maisha ya innocent Kenyans wenye atawa harm. Na najua amehamu watu wengi sahi. Ni venye tu, I'm sure taki kuhamu neza kusata kujua ni yeye. Ya, yeah, na ni ngumu kupata solution. Mm-hmm. Unaweza describe ni mtu aina gani huyo mtu? In case mtu apatane naye saizi, unaweza sema what kind of a person is she? She tried to be kind. Mkind, ataka mpoa, but si mtu mpoa. Ata interact na watu, anajifanya anapenda watoto, but si mtu mpoa. But siku hizi nasikia anajifunga sana, anavaa vitu za Waislamu, stockings, hizo nguo za black na miwani, so ni ngumu kumjua. But unajua bado wako Kenya? Eh, ako Kenya. Mm-hmm. Ana Kokayole, Mara Westlands, Ngong, ya kwa hizo ma area. Mm-hmm. Mm-hmm. Saizi, ni nini una struggle nayo zaidi wakati huu? Every day ukiamka, what is it that inakustress? I struggle with pain. I want pain to leave me. Yeah, I want pain to leave me. Yeah. Ikiniacha, ni hivyo Yvonne. Yvonne mi uchungu ikiniacha, taka nimepoteza anything. I'm a hardworking person. Yeah. I can even hawk clothes in the road and I know people will buy. Jumi napatanga clients. But nataka tu pain iniache, ndio nipone. Yeah, na the fact that say najua nini inanisumbua, nataka tu nipate the right medication. Yeah. What kind of help would you like from Kenyans? It is ndio nipate do ya kutibu ikitu to remove these metals in my body because these hospitals are very expensive. Na pia hiyo ni kada wa hiyo moja nimekuambia inaitwa chelating copper, it's not available in Kenya, lazima ninunue. Mm-hmm. Bado madaktari walikuwa wananiambia madawa nyingi to clear my system ndio nirudi poa. Okay. Other than hospitals, kuna mali pengine umejaribu maybe dawa za huko Masaini, some issue? Nimejaribu za Masaini, hazikufanya. Mm. Nimejaribu herbals. Hata nilioda herbals zingine from Nigeria. Like, even nimezunguka, I've tried my best. Mm. Mm. Kuna friends wamekuwa kikushikile mkono tangu hiyo time yote umekuwa mgonjwa mpaka saizi vile bado unangangana kupona? Eh, kuna mabishto wamekuwa through, mabishto wamekuwa. Watu najua pia wao kuna mahali inafika wana help wanaweza kupea ni kukuongelesha na finances. Yata nilikam na bishti yangu mmoja.
Okay. Well, we'll bring on set the friend who brought him here so that atueleze the kind of journey they've been through mpaka mali wamefika saizi and what kind of help Koin needs to get back on his feet. Karibu sana kwenye show yetu. Sante sana. Tuambie majina yako ni nani na uko hapa kwa what capacity? Mi naitwa Nesi. Nesi Romantic. I'm an artist. I'm an actor na, and I'm a businessman. Okay. Yeah. Uko hapa kwa ajili ya Koin. Yeah. Ulimjua vipi Koin? Koin kwanza nimemjua kikazi. Mm. First of all, manake kuna kazi ambayo nilikuwa nimempa before kwa ajili ya kupromote some of my songs and yeah. others. And then later, he is a good person to come rafiki, to keep in touch. Nilikuwa nafuatilia kazi zake na sometimes akipata kazi zake nyingi alikuwa ananishirikisha. Nimekuwa kama mshauri wake katika vitu vingi sana. Yeah, in short, we became close people. Yeah. So wakati alipopatana na huyu mtu, would you describe what happened from a friend's perspective? Kwa sababu alikuwa kikuinvolve sana kwa project zake. Ilikuwa vipi? The day anakutana na this old white woman, he called me. Akaniambia, bro, I got this. Kuna moja mbili tatu, kuna mtu fulani ananitafuta, ananihitaji tufanye kazi na nini. Nikamwambia, did you check if she's genuine? Yeah. Akaniambia, mi na feel she is genuine kulingana vile vitu na zile project ameniambia. Nikamwambia, okay, the only thing I always tell Koin is that you never know, you know, he's a young man. Anapambana kama vijana wengine. He has a journey, he has a dream, you know. So wanamwambia, whenever you get an opportunity, yeah. do your best. You never know njia yako, mlango wako wa kutokea uko wapi. So wakati alimpata wewe ulimjua that wamepatana na kuna hii project anafanya with the white lady. Yeah. And do you know what happened next? Did you meet this lady? I am not his manager. Mm-hmm. So mimi nipo pale kama rafiki na mshauri wake. Kwa kuna vitu vingine baada tu ya kuniomba ushauri kwenye jambo fulani mimi ndo namwambia. Yeah. Yaliyofanyika, yaliyoendelea mimi nilijua ni kazi inaendelea pale. Until when alipata tatizo sasa na kwanza kuniambia bro nimeanza kujisikia vibaya, there's this, there's that and as a friend, as a close friend, I decided to come close na kuweza kumsikiliza kwa kina zaidi. Yeah. Ulikuta ako vipi? Kwa sababu wakati mlikuwa mkifanya kazi naye alikuwa mzima, afya alikuwa kila kitu kwa salama. Kwanza kabisa ninavyomjua Koin, he's a very hard working guy. Yeah. He's always strong. Ni mtu ambaye havunjiki moyo kabisa, mpambanaji. He's an amazing guy. Ni mtu ambaye anaweza kafanya kazi usiku na mchana. So long as deals zipo, kazi ipo. It's really sad to me nikimona Koin katika this situation saizi. Kwa sababu I tried to drag the picture ambayo nilijua before. Oh my God. Like the Koin I knew, sio Koin naimona sasa hivi. The guy anapitia shida kubwa sana. Manake afya yake imezorota. Sasa hivi hawezi kufikiria tena kuhusu maisha yake. Amefika kwenye stage ambayo yeye mwenyewe anaona kwamba he is nothing katika hii dunia. Lakini I'm always there nikimwambia kwamba everything will be right. We started doing, baada ya kuniambia kwamba zile symptoms anazozipata nini, nikamwambia the first thing we need to do is first check. Tuende hospitali, tukaenda hospitali, tukafanya the test. Tumezunguka sana. Tumefanya vipimo vingi sana na hela nyingi imeenda kwenye hivyo vipimo. So kila mtu anakuja na idea yake, unajua. Wherever you go, watu wapo kazini. Kwa inawezekana hata kawa hajui kabisa chochote, lakini atakwambia, let's do this. Yeah. You know, cause he needs money, anahitaji kufanya kazi apate pesa, aweze kufeed family. So, nimetukifanya hizo test, hakuna kitu tunapata.
wanakuambia jaribu hichi kitu. Huyu anayekuambia jaribu hichi kitu already ashakula pesa yako, hajakusaidia, but nakwambia go to this person, maybe anaweza kusaidia. Tunaenda kule. So tumekuwa kwa hiyo journey, kitu ambacho kilikuja kikatuathiri kisaikolojia, hususan Koin mwenyewe. Koin kafika wakati kwamba anaanza kuwa tu ni kama mtoto, yuko tu pale, hawezi kujisaidia kitu chochote. Kwa sababu unajua once ukiweza kuwa disabled kiafya, paka akili, ubongo unakuwa ufanyi kazi tena vizuri, kwa sababu unapata ule mshtuko fulani ambao pia unapelekea paka moyo. Kwa hiyo kitu kimoja, msipomwangalia yule mtu kwa ukaribu, kinaweza kusababisha paka kifo chake kabisa muda ule ule. Umeona? Ndio maana nimejaribu kuwa karibu naye jani yake yote, any step ana make, na make sure niko pale, yeah. So that ana asiweze kufanya pia maamuzi. Unajua bado ni kijana mdogo, anaweza kawa anaangalia mimi na ndoto kubwa, alafu kitu kama hicho kimekuja hivi. Unajua mtu akishajigundua, akishaanza kujiona kwamba hana thamani katika hii dunia, anaweza kufanya chochote kile. Ya ndio maana simwache. Okay. Wewe ukimwangalia hivi unaona anahitaji usaidizi wa aina gani? Before it was really hard, kwa sababu tulikuwa bado tunatafuta what is the problem, tatizo ni nini. Na hicho ndio kitu ambacho nimeishi mimi kuomba kwamba Mungu atusaidie kwanza tujue chanzo, tujue the roots of the problem. Tukishajua hayo yote, tunao uwezo wa kuteketeza tatizo. Tushajua shida ni nini, lakini for all this journey tumefanya kila ambacho tuliweza kufanya kama sisi watu wa karibu, lakini pia familia ya Koin, Koin mwenyewe, like the savings is imeisha. I'm not a Kenyan, lakini najikuta katika ushawishi wa kuweza kusupport na kusaidia huyu mtu, kwa sababu ni binadamu. Ni binadamu kama binadamu wengine. He has a right to live better life. Anayo haki ya kusmile, anayo haki ya kuwa na afya bora. Personally, nime sacrifice like my time, everything kwa ajili yake, ili kuweza kutetea, ku make sure Koin anasimama tena. So me, I'm here to add Kenyans kwamba huyu ni mtu wetu, we are one, we are family, we are human beings. No matter what happening, but let's gather, tuwe pamoja, kwanza tuokoe maisha ya kijana mwenzetu, maisha ya mtoto wetu, maisha ya brand, kama brandi zingine. Koin is a brand. Ukimpa kazi, ni mtu anafanya kazi vizuri sana. You own business there. Next time you may need Koin, unaweza kama uhitaji ili aweze kuboost kazi yako, aweze kukupeleka mbali, and you will make a lot of things through him. Lakini ukiweza kumwacha sasa hivi, sasa you are killing the dream of young people ambao wana look up to him na vitu vingi sana. Na ni msaada katika katika inchi pia, kwa sababu people look at him, watu wanamwangalia, kuna watu wana get inspired. Ni ile labda watu hawajapewa hiyo chance ya kuweza kutoka kusema mazuri ya Koin. Mtu hawezi kuchukiwa na watu wote, na mtu hawezi kupendwa na watu wote, hiyo tunafahamu. Basi naomba kama ni chuki tiweke kando kwanza, tuje tuweke mikono pamoja, tutetee maisha ya Koin, arudi katika maisha yake ya kawaida, alafu mambo mengine yaendelee. Well, Tuko family, umesikia kutoka kwa rafiki yake Koin, na message ni lele. Koin really wants to get better so that he can continue with his life. The one message you have for the government or even the authorities when you wanatazama story yako na ungependa kusaidia kwa njia moja ama nyingine? Okay, for me, this is not a personal thing. It's a national-wide problem. Because this person is harming young people here and there. Ni terrorist. Tunajua terrorist lazima achukue bunduki apige watu hivi risasi. A terrorist anaweza fanya bado hiyo bio attack na inaumiza watu wengi. Ni mimi tu, maybe watu wamejua ni huyu mzungu alinifanya mgonjwa because I'm a social media sensation, but kuna wale watu
huko kama sahihi nasikia kwa Kayole sijui wapi hao watu watakuwa wagonjwa watasaidika. So I want the government of Kenya to intervene, waambie DCI watafute huyu mzungu juu yuko DCI wakisema ni kumtafuta ni siku moja. Wampate, wafanye investigation hadi kwa nyumba yake, kuna madawa nyingi sana. Uliziona? Yeah, hako na madawa. Na aseme ni mbona anafanya hivyo kumekwa tu wagonjwa. Juna kumukata siku ingine tukikaa na yeye, alisema when I was in Mosiro, everyone got sick. So, ni kitu amekuwa akifanya, anafanya watu wagonjwa. So, the government of Kenya should intervene, huyo mzungu ashikwe, na aseme ni nini anafanya juu ni mzungu, ni kama pia hata ametoroka kwao. So anajificha huku Kenya, ni criminal mkubwa sana. But the government of Kenya wakimshika watakuwa wamefanya kitu important sana. Juu wataona chochote Kenya anafanya na ataacha kuharm more Kenyans, kwa sababu siku hizi anaharm more Kenyans kwa sababu anauza sweets na ni mzungu, sijui ni billionaire. So mzungu billionaire anawezaje kuuza sweets za one bob, two bob? Ako na mission. Mtu mwenye angependa kukusupport upate dawa, upate treatment, you get your life back together, atakupata vipi? Namba yangu ndaeka hapo, ya kuza I really want my health to be restored. Nipate tu the right medication, now that I know the problem. Najua fans before they used to say, Koin atujui shida yako, shida ni nini. Ya, nimekuja leo kuambia that ilipatikana I have heavy metals in the body, inye ina cause all these autoimmune diseases, na nataka to help financially. Ama hata waneza recommend any best hospital basi inye waneza remove hizo heavy metals, ndio nikuwe poa Yvonne. So watakupataji, ibu tuambie namba yako hapa, kitoka kwako mwenye. Face the screen. Oh, namba yangu ni 07-05-82-74-03. When you wake up every morning, what symptoms do you experience? First thing, you said pain. Do you feel well? I mean pain every time. Yeah. Kana sikenga pain kwa muscles, chini ya tumbo, miguu, like kwa kifua. Inakuja ikienda. So nakuanga twin pain. Yeah, like pain to kill us even. Jiyo kitu inakula tumse pole pole. Do you feed well? Yeah, I try my best to eat, but chakula is ID. Other than nervous system, na vile una feel pain kwa joints na kwa muscles, is there any other symptom in your experience? Sometimes I get rashes, kutetemeka, numbness, tinklings in the body. Yeah, symptoms nyingi sana. Na imekuwa hivi 5 months. Yeah, 5 months. Okay. Koin is not someone to come out online to beg. He has clarified that time and again. And so today we are here pleading with you. Please support this young man to put his life back together. Because he knows as soon as he gets back on his feet, he will hustle like he has always done. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. See you next time.